Agenira pa, apadunia de se sene wagenitu, apadunia ni tu jaenda biguni. Me baki hapa hapa dunia ni wazazi wame baki tu hapa dunia ni tunaenda mbinguni wazazi wame baki hapa hapa dunia ni wazazi wame baki tu hapa dunia ni anaenda mbinguni na sisi ni wageni hapa dunia. Hapa duniani wageni. Baba wetu, ninakushukuru kwa sababu ni kipindi hichi ambacho tumefika katika kaburi ya dada wetu. Mungu wa amani uweze kutuongoza katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mere unanga mama duere, haleluya iwe duere. Duere unanga mama duere. Luere nyasaya horinde, weli luere wanangwa mama, luere aleluya iwe, luere, oh luere, luere wanangwa mama, luere, luere nyasaya horinde, weli luere wanangwa rute, luere aleluya iwe, luere, luere. Duere kunanga ruti duere, duere nyasaya mulinde. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kati ya uzima tu katika kufa, utake mzaada kwa nani, ila kwako wewe, e Bwana, ambaye kwa haki uchukizwa na dhambi zetu. Lakini Bwana Mungu aliye mtakatifu sana, Bwana mwenye uwezo wote, Mwokozi mtakatifu mwenye rehema nyingi, usitutie katika maumivu machungu ya mauti ya milele. Wazijua e Bwana siri za mioyo yetu, usiasiri. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu dada wetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, kwenye uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Nalisikia sauti kutoka binguni ikisema, andika heri wafu wafao katika Bwana tangu saa, namu asema roho wapate kupumzika baada ya tabu zao. Wili sala ya sifa. Sifuri ni mulungu, ila lori uwe, wambu mse, kanya kamanisha, suwela kamanani, wezi orote ya kareo, kukorishine fana na hile kwe, kumacha la mamu wala lori, na kuya mba mchapata, uwenye mali, dada wetu, tunaamini ya kwamba ulikaa pamoja nasi, tulishirikiana pamoja nawe katika upendo, lakini naye limempendeza Mungu sana kututoa kati yetu,
sisi hatuna la kusema, tunakuacha katika mikono ya Bwana ili Bwana akae pamoja nawe, nasi tukiwa na tumaini katika hiyo siku ya ufufuo, ya kwamba tukishikilia imani tutakutana pamoja nawe. Kwa hivyo Bwana akulinde na Bwana akuongoze. Baba wetu, wewe ni Mungu, tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwaminifu tangu jambo hili litendeke la wewe kumtoa dada wetu katika ulimwengu huu. Ni jambo ambalo limekuwa la uchungu, ni jambo ambalo limepitia maneno mengi, lakini tunakushukuru kwa sababu ulikuwa Mungu na ulisimama na ukajua ya kwamba siku ya leo itakuwa jinsi ilivyo. Kwa hivyo wewe ni Mungu wetu, na tunasema ya kwamba uendelee kulinda familia hii, uendelee kuwapa kibali, damu yako iwasunguke, uwape moyo, moyo ambao wa neno lako, ili wawe na tumaini ya kwamba siku ya mwisho watakutana na dada wetu. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Salama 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 mama wende salama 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 tele wende salama wende salama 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 erupi nale salama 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 tele salama salama erupi wende salama salama erupi salama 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 erupi nale salama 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 erupi Sili salama salama, dada salama salama, salama salama, eruti nale salama, salama salama salama, salama salama, eruti sili umewacha wazazi wako, nale salama, umewacha watoto wako, nale salama, umewacha jamii zote, nale salama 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 erutu wende salama